Hello. Habari ya asubuhi. Nzuri. Kwenye simu naongea na nani jamani, my sister? Agneta Mwaluma. Agneta Mwaluma. Ndio. Agneta Mwaluma, kesi yako tulisema kwamba leo tutaiendeleza katika court number 9, kesi mashinani. Ndio. Labda Agneta Mwaluma, labda mmepata kuongea tena na landlord wako Mwadilo? Bado, hata in fact ile siku. Yeah. Hey, usiku namwelezea ni kama mimi kama landlord aliongea nini. Mm. Nikaambia ndo kalale na watoto bedroom. Ukafukuzwa? Nikalale na watoto bedroom. Yaani ako pissed off. Yaani kaa kisikia jina la huyo landlord anachafuka. Nani, Steve? Eh. Kwani mko na watoto na Steve? Wawili. Huyu Steve yuko wapi? Hebu niongee na Steve. Ah, yuko ametoka kidogo lakini nimemwambia anaweza pigiwa leo. Wacha nimpigie simu Steve. Pigie Steve tumalizane na hii kesi. Ili to talk to Steve. Lakini so far kutoka juzi kutoka ile hujapata zile ndoto. Sikuizi yani napata nafuu. Okay. Lakini bado ile hali ya mwili haijarudi normal. Tulia, okay. Sawa. Ndio. Hello. Mr. Steve. Yes, jambo. How are you, sir? Salama, salama. Good morning this morning, my brother Steve. Morning, sir. I'm fine. Mi kwa majina Steve bila kupoteza wakati wako because I know you are a very busy person. Yes, please. Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia kutoka Radio Maisha. Yes, please. So, Steve, ni concerning your wife. So far, nilikuwa nimegusiwa na madam. Uh-huh. Tuko na issue ambayo tuko na differences nayo. Uh-huh. But it's really quite difficult to figure out what is happening. Uh-huh. In terms of where the fact is. Ndiyo. Yeah. So, Steve, mimi sitaki kwenda katika hiyo story yenu sana. Maana alishaniambia story yote, madam, eh? Story okay. ya vyombo vile vilitokea, landlord vile unavomshuku na kadhalika. Hiyo yeah. Story yote alishaniambia. Ndio. Ngoja nikuulize aje Steve, eh? Naam. Straight away, do you trust your wife? Hapo nyuma trust ilikuwa iko sawa. Mm-hmm. But after this issue actually nilitatizika. Mm. Currently hakuna trust currently. So labda reason yako specific ni gani ambayo maybe tunaweza kuwa tuijui? Actually hiyo mambo imefanyika. Mm. Ndio nikawa nakwambia ufahamu wa kuelewa si mwepesi hivyo. Sababu yeye atakwambia I did not do it. Mm. Lakini ukiangalia zile character change ambazo zilikuwa before zilikuwa very unique. Character changes. Huyu mtu na huyu guy called Mwadilo nikikutana naye he runs away even before I get to him. Nikifika kwake, kuna wakati nilikuwa nafuatilia frequently kwake paka nika report station Kiembeni. Nikaongea mama mtaa akajaribu kumwaddress. He's running away kwa chifu Bamburi, I was there. Namwambia kuja uongee ile report ulipeana. Ndio ukaenda kupewa udhamini wa kuvunja. Kio niko hapa. Anakataa kuja. So that means he was lying the civil officers. According to wewe kile kitu kiko katika akili yako ni kwamba bibi yako alilala na Mwadilo. Actually that's the mentality I have. Na but there is so no proof. Fixed by the way paka hata haiwezi kutolewa. This guy has just jamaa kuja kwa table. Aache kukimbia because it will worsen. Ndio. Tumuongea na Mwadilo. Ndio. Na anakaa ni mtu mmoja arrow ground very rude na hata kutaka kuongea na sisi. So, ukweli wa mambo ni kwamba Mwadilo hata iongea na wewe ama bibi yako concerning this issue. Hataki kuongea lakini sote ni wanaume. He must come to the table. Ndio. He must, whether he likes it or not. Ipo mahali tutafikia. So wewe unasema kwamba ni lazima kuja katika table na kuja kuambia tu ni ukweli ni Mwadilo atakaa kwa meza ongee. So unataka tu aje kuambia ni ukweli ni lala na bibi yako ama ni ukweli sikulala na bibi yako? It's okay, it's a man to man talk. Why should he keep off? Ashai kusema hadharani kwamba huyu Steve ataniambia kitu gani na mimi bibi yake nishakuwa. Ashai kusema kitu kama hicho hadharani ama ni nini? Hizo maneno hata nimejaribu kufuatilia kule anakunywa. Unasikia maneno mingi ziko hapo. But actually nikifika hapo akiwa hapo tayari before hata niingie mtu ashakimbia. But he's coward. Sasa you see he's very alert on me. No, he's a coward guy. Sasa atakimbia lakini njia huwa haziishi. Okay, sasa twende katika familia yako Steve. Hizo vitu amefanya kwa sababu actually ile mambo ambayo bibi anakuambia sikufanya ukisikiza zile vitu anakuexplainia anajifeel kwa uncomfortable. Mara naumwa, mara nawasho, mara ni vipi. Sasa inakuwa ni mambo every now and then hospitali, mara aende kwa pastors, mara sasa inakuwa ni issue ambayo ni ngumu sana kuielewa. Very complicated by the way. Uende the hospitali hakuna kitu inaonekana, upewe tu antibiotics. Kirudi bado nasikia hivi. Lakini unajua maombi inaendelea.
And this man is just there joking around. Kwa hivyo, in short, ye mwadilo ye usema waziwazi mbele ya watu. Ni nini anakimbia? Si aseme kile kitu alifanya. Even if it is spiritual, we get to know what he's doing. Oh, so according to you, there's something that Mwadilo is doing to your wife. There is something funny ambayo haijatukaza vizuri. Is it spiritual? Was it physical? Was it the ritual or was it physical? So ritual ni kumaanisha kwamba bibi yako alienda kufanyiwa matambiko na Mwadilo. Possible ama bibi yako alikuwa na physical contacts na Mwadilo. Of course, you were on the same plot. You were on the same plot. You were on a couple of moja. Sasa wakati ukitoka, you don't know what is there. Na kama alivunja, akashika vitu. Mtu akishika nguo zako, vitu zako za ndani. See, that person can do anything he wants. Mtu akiona vitu zako, anaweza kufanya ile kitu ambayo ana uwezo nayo. Kulingana na ile maisha yeye amepitia, because we come from different backgrounds. Wewe unataka hii marriage kweli? Ama you want to end it? Working out a marriage. Unajua, ukielewa jambo, ndo itakusaidia kufanya decision nzuri mbele. So wewe unataka uelewe? Sasa acha tutafute hii kama ni hospitali, ni maombi. Ipo siku Mungu atajibu, ipo siku hii mambo itaisha. Lakini Mwadilo, we're gonna meet man to man. Because he must talk. Ngoja kidogo. Yeye alipofanya hiyo mambo ndio hii shida ilianza. Ngoja kidogo niongee na Agneta. Agneta? Naam. Habari yako? Nzuri. Nakuuliza tena kwa mara ya pili, Agneta. Naam. Ukitaka hii tatizo liweze kusuluhishwa, wewe pia come out true na useme ukweli. Mimi ukweli wangu namwambia, lakini hataki kusikia. Yeye anataka kusikia nimelala naye na sijalala naye. Hata muulize, kuna messages anamtumia huyo mtu, sijui anatumia malaini gani anamtumia message. Steve, muulize hapo. Steve. And I love my husband so much. You love him so much. I love him. I love my husband so much. Yani. Siwezi kumthabiti kiasi hicho. Steve. Yes. Wewe unaona ni kitu gani ambacho kinazaleta kinazaleta trust back again? Unajua pande ya bibi ameongea na pale aliongea paka kafika. Dhani kama kuna ya zaidi ambao alaoya sababu anaenda ikijirudia. Exactly. Na anapojirudia unasikia moyo wake vile anapojirudia. Kwa kiwangu sina mambo mengi, lakini kama hata Mwadilo ananisikia pale alipo, niajue kwamba we must come to the table whether he likes it or not. Unauliza aje? Anisikie na ajue ni lazima ataeleza ni nini alifanya. If it was not physical, it was spiritual, then he must speak ni nini alifanya. I don't like kidding. Na kama Mwadilo ananisikia, ajue sifanyi mchezo na yeye. He must come to the table and explain. He must come to the table whether he likes it or not. He don't want to speak, he will speak. Lakini Steve, huyu Mwadilo tume ukiangalia hapa kama amefika yeye akimbie aongee dharau, lakini ipo siku. Hizo siku zote amekuwa juu juu, hataki kuongea huyu Mwadilo. Akimbie afanye nini? Ajibu madharau, lakini ipo siku. Right now ni kitu gani ambacho kinafaa kifanyike kwa familia yako? Unajua, the effort natia bidii nayo, sitaki kuvunja marriage kwa jambo ambalo sielewi. Ndio. So do you still love her? Because amesema kwamba anakupenda. Wewe unampenda? Ndio maana ako chini ya nyumba yangu, ako kwa paa langu. Unampenda? Ndio, nampenda na namjali. Unampenda, unamjali, lakini haumwamini. Nikisema naachilia hiyo issue, kesho kutokeze mengine. Agneta? Naam. Labda kile kitu ambacho hatujui ama hajui, ni kitu gani ungelipenda kumwambia? Mungu wajua, jambo la kwanza, asinione mimi mbaya, nichukulie kama ni victim, mtu mwenye sijui niliape nini, sijui ni nini niliape kwa mwili wangu. Anichukulie tu na heshima. Unajua sasa hivi naonesha, yani kama sikuheshimu tena, sikuchukulia special venye nilikuwa nakuchukulia. Sasa mimi nasikia vibaya kwa moyo wangu, na sijamtendea kitu chochote kibaya. Naam. Sasa sijui nifanye nini. Ama mwingine nikijaribu hata kumserve vizuri, ananiambia usini serve na I'm more caring, I'm not your husband. Sasa unaona, unasikia vibaya, namchukulia vizuri. Yeye ananichukulia vibaya. Steve. Yes, please. Kubali ama ukatae, but there's a problem katika nyumba yako. It is you two to decide vile mnavotaka, by the way. Hatujui what happened. Hapa tu tuko tunasikia kwamba bibi ni mgonjwa, na ugonjwa wenyewe pia ni vile mmesema kwamba ukienda hospitalini pia iwezekani. What strategies are you using to fix the problems ambao ziko katika relationship yako kama marriage? Achana na Mwadilo kando, wewe na Agneta. Are you trying anything?
Mwashumbe. Yes, sir. Once you're hurt, huwa inachukua muda kurecover. Ni kweli. Ili jambo ambalo lipo. It is the reality about life. It's true. Sasa, niachilie Mwadilo, niachilie huyu mtu, aliyeanzisha haya mambo. Aende, ailete mgo. Ujui kesho huyu bibi atamka na lipi. Na ni mtoto wa mtu. Si pia yako na baba, ako na mama, ako na familia. Nao pia wakikaa hawajui ni lipi ambalo litatokezea kesho. Ugonjwa bado upo. So, no ugonjwa ujui baada ya muda fulani itakuwaje, itakuwa vipi. Actually, my issue is I'm not at war with my wife. Ati wa? Sina vita na bibi yangu. What is there? Kama nataka kuelewa ni nini na huyu mtu ni nini alifanya niweze kulita. So, lakini ningekuwa na vita na yeye, alio nasikia kungekuwa na amani wala mazuri na hivi na hivi. So kwa ufupi unasema kwamba Agneta kupatie time kidogo. Akupe time kidogo uhili. Lakini naona pia anajaribu kukusaidia kuhili lakini ni kamba utaki. Another thing. Yeah. Kile kitu nime notice kwamba, okay, you guys you are fighting, muna fight adui ni moja lakini you are not a team. Manake yule mtu amba, yule mtu kwa hivi sasa mnajaribu kupigana naye ni Mwadilo. Lakini swaoni kama nyinyi mko katika team. Naona mko separate. Yeah, that's why I'm talking about the trust issue. The trust issue. To join fight, to make a one team, one fight, lazima trust ikue. So kwa ufupi unasema kwa hivi sasa, now we concentrate on bringing the trust back. Yeah, unajua trust kurudi, ninielewe ni nini ambacho kilifanyika. Hata kama ni njia gani ambayo ipo. What if hautajua kile ambacho kitafanyika? Manake ushafanya kila kitu na bado haujajua. Up to when? Nina imani. Niko na imani nitatatua hiki. Uko na imani? Kama ni mwanadamu mwenzangu ambaye amefanya. Ili jambo litatatulika. So uko na imani. Okay, tukiwa tunamalizia unamwambia nini bibi yako? Ungelipenda kumwambia nini right now? Atulize moyo wake. Atulize moyo wake? Bado nampenda sana. Akona nini aniambie. I have no issues, Na hata kinielezea na respond. Ya ikataa kumjibu wala kumshulikia. Lakini kidogo moyo wangu upeleke pole pole. Si mbio hivyo. Okay. Nimekuelewa Steve. Upeleke taratibu. Sina shida. By the way. Lakini apeleke pole pole, pole pole. Kwa hivyo akupeleke pole pole. Ya pololote zuri ili nakuja pole pole. Akupeleke pole pole we ni... Aende pole pole. Mambo mazuri anakuja pole pole. Hayaji mbio. Lakini kumpenda umesema unampenda. Ndio nampenda. Agneta? Naam. Umemsikia vile amesema Steve, eh? Ndio. So umesema umpeleke pole pole. Umpatie time. Ili aweze kuregesha ile trust pole pole. Akiwa anajaribu kutafuta mwafaka ni kitu gani ambacho kimetokea kabisa katika hii story nzima Mwadilo. Wewe ungelipenda kumwambia nini Agneta? Ningependa tu ani treat to na heshima. Naweza sahau nika yani nikamwisha upendo zaidi alafu kwa zike. Sijui hapo nitajizia vipi. Lakini nampenda. I have no one else. Nampenda sana. Steve. Naam. Amesema anakupenda. Na vile vile pia umruhusu kuonyesha upendo jamani. Is that possible? Ni sawa sawa. Thank you very much Steve. Naomba jamani ukirejea nyumbani. Naam. Mkirejea nyumbani today, you guys have a talk. Ni sawa sawa. Tuko mbele pamoja Steve na kutakia kila laheri. Ni sawa sawa, acha tuombe Mungu. All the best my brother. Amen. Agneta. Naam. All the best my sister. Okay, thank you. I know you. Things will work out. I hope so. No, not hoping. I know things will work out. Things will work out. Yeah. Now everything gonna be okay. Amen. But keep on praying. Okay. Penda huu jamaa anaitwa Steve jamani. Napenda yeye sana. Kwa mpigo tena zaidi. Asanteni. Asante. Ndio kesi mashinani hiyo. Ndugu yangu bwana jaji. Ehe. Yaani niombi tu kwamba pia tuweze kubadilisha yani vipengele kadhaa vya kuweza kuruhusu watuhumiwa wetu pia watumie njia mbadala hata kama ni njia zile za kutumia mambo ya Kiafrika. Kwa sababu ukiangalia hapa huyu bwana Mwadilu amekuja na njia tofauti. Amewakoroga mpaka ile ndoa, amekoroga yule bibi anamwendea na njia hizi za tuseme za
kichawi kwa jina ambalo tuseme tu tuikuite ile kweli ni njia za kichawi na kutibu hapo hatuwezi kusuluhisha kwa kutumia katiba ati chapter 4 chapter 3 bill of rights ni twende pia sisi kiganga ganga unaelewa hawa nao ni lazima waende mbio kivyao kama Tanzania Mpemba waende wakajianga sababu hapo kuna mkono wa mtu huyu Mwadilo hajiamini tu hivi hivi huyu Mwadilo nimemsoma toka hii kesi ilipoanza jana Mwadilo anatumia nguvu za giza unaelewa na nguvu za giza dawa yake ni nguvu za giza ndo nakwambia aje eh. Now that is your personal decision it's not me nataka kwa general kwa sababu inatesa watu tukiiweka kwenye vipengele kwamba tunaweza kuruhusu watu wanaleta kesi kwamba jamani tuna mganga wetu Nigeria nendeni tunakuwa tunasaidia that is your personal decision there's no way at kwa sababu mtu amekuja akatuambia hapa kwamba atikumla mbwa ni mtamu sana tuanze kuambia now hii kesi imeamua kwamba anzeni kula mbwa. Ukitaka kula kivyako. Lakini sio katika court number 9. That is your personal decision. Sisi tunaenda kisheria. Hatutasaidia maana Mwadilo itabidi tu daily yako na Agneta. Usicheke. It's a serious matter. Don't laugh. Don't laugh. Na sisi kama court number 9 lengo letu ni kuhakikisha tunasaidia jamii. Personal decision. Eh. Utasaidia jamii kwa kuambia uende kwa waganga. Hiyo ni kusaidia jamii. Kama ndio option. Eh? Kama ndio option. Personal decision. Maana Mwadilo wake wa Kimasai alisema. So court of appeal by the way ndio kesi tunajaribu bado. Bado hatujafikia katika ruling decision. Lakini we are somewhere. So we kama court of appeal ungelipenda kuambia namna gani huyu Steve na Agneta. Kazi kwenu.